Mchezo wa leo Jumatatu tarehe 31 Oktoba 2022 kati ya Azam Football Club pamoja na IHF, ambapo mchezo unachezwa majira ya saa 1 kamili. Tukiangazia katika msimamo wa ligi, tunaona Azam iko nafasi ya 5 akiwa amecheza michezo 8, ameshinda magoli mawili na pointi 14, wakati IHF akiwa nafasi ya 14 akiwa amecheza michezo 8, anadaiwa magoli 4 na pointi 5. Tukiangalia game ambazo wamekutana uso kwa uso kati ya Azam FC na IHF, tunaona Azam amefanikiwa kushinda goli 3-0 game iliyofanyika 2021. Pia 2020 Azam alishinda goli 2-0. Kwa hiyo basi tuangalie mchezo huu hapa, nani ataibuka mshindi kati ya Azam ama IHF. Ili uwe wa kwanza kutizama video hii, tafadhali angalia chini ya video yako, subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata taarifa, like, comment na kushare. Asante.